Thengio muno na ngatho nyingi ni ndirakunyita na njira njega ndi guku mwena wa Gicua-ini kaunti ino ya Mombatha na ni ati kwa ihinda riri ndi mwena wa Nyali kana gicigo kia ubunge kia Nyali guku ni kaunti ya Mombatha na kuria tugukorwo nakuo tukigwa uge wa aikari guku iguru rigie ngariuko ya giuteti iria turagikorwo tukimiona tukiona itemi ria mbeu njithi ni riko hihi meguthii na mbere na gukihuthirwo kana ni kahinda gakinyu nigetha nao makiyumiria makiambia kuhuranira iturwa ici ndikwenda gute mahinda reke tukigwe uria uge wa aikari guku uka ugutwira ritwa riaku ugicokio twire itemi ria mbeu njithi ni ririko hari uteti uria turakiona kana ngariuko ya giuteti iria turakimiona. Hama ritwa nie Mwora wa Ndungu na guku ni Mombatha ndi aha Muteure na ngwiciria maundu maria mbeu njithi iratumirwo kahinda kau ni gathirire riu thaa ici ni hindi ya mbeu njithi irugame itetereite onao makorwo me utongoria-ini turonao ni maronania no makorwo na utongoria ifacto ona ndo thaa ici turona acio mbeu njithi turatari magitongoria wega koguo kahinda ga gutumirwo ni gathiru nio marugame makorwo magitetera riu uteti wao wenyewe nigetha tuone kuria maratutwara tondu andu maramatumira ni marahitia mbeu njithi ru kahinda ga gukorwo ati makirwo maikie mahiga ni gathirire na ni turamaka muno kuona angi anini makirwo maikie mahiga kuhura aria angi ambapo gutiagirire tondu kwagirire mundu othe athie handu hothe endie uragura kurahoteka nigetha akorwo akiendia kirie nakio koguo kahinda ka mbeu njithi gukorwo gakihuthirwo uru ni gathiru riu ni kahinda ka mbeu njithi kwiyaririria na karugame maige uria marenda na matuonie utongoria menaguo wenye thiini waguo. Kwa majina naitwa Robert Nzuki, mkazi mwanabiashara hapa Kongoya sokoni na mkazi wa Mombasa. Jambo la kwanza kabisa, huo wakati wa vijana kutumika vibaya na wanasiasa umepitwa na wakati. Na hii ni wakati wetu sisi kama vijana tuungane pamoja na iwe kama jukumu letu kuongoza vijana wengine tukijua vile tunaenda kutafuta uongozi. Kwa hivyo wakati wa kufuruga mikutano kutumika na wanasiasa ili tufuruge mikutano kwa niaba ya wazee ambao washamaliza maisha yao, wanatutumia sisi kama ngazi na kuendeleza maisha yao kuwa mzuri zaidi, hiyo tumekataa. Kwa hivyo ni wakati wetu kama vijana tuungane pamoja, tulete agenda zetu pamoja na tutafute uongozi. Kwa majina naitwa Peter Musela, mimi ni mkaaji wa Kongoya Mombasa, na ningesema nimepata kwa mshtuko mkubwa sana kuhusu vijana. Vijana ni wakati wao wa kuingia kwa uongozi. Manake lazima vijana waelewe kwa Kenya ya sasa wako 55% of the population. Kwa hivyo idadi yao ya kuwania nyadhifa za uongozi iko juu, na wao ndio wanafaa watwae vitu vyote vya kisiasa kuanzia MCA mpaka president. Wakati wanapoenda kupewa 200, 1000 waende wakapikane mawe, alafu huko wanapoteza maisha yao, itakuwa kwetu sisi wazee si ile buzala tunatarajia kutoka kwao. Ngatho nyingi ucio ni uge wa amwe aikari a guku Kongoya makiuga nima ihinda ni ikinyu ria mbeu njithi kwiyumiria na gukihuranira iturwa ngurani cia utongoria makiuga kahinda ga mbeu njithi gukihuthika uru ni gathiru ngariuko ya giuteti iria turakiona kuria micemanio kungikora gituika ni mbeu njithi marahuthika gukorwo makirehe ngahiha micemanio-ini iyo maraiga kahinda kau ni gathiru na ni ihinda niguo mbeu njithi na uriu meyumirie na makorwo makihuranira iturwa ngurani. Thengio muno ndiri na mangi gucokia mwaro na kuri studio andu-ini ha Inooro TV kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.